Osaka and Kauru. Ukifika hapo kwa hiyo kona kwa hiyo miti. Hapo mbele sio huko, ni hapo. Najua amekataa kufuata wengine. Amekataa kunini kufuata. Si alikuwa hapa? Hataki kwenda hivi ni hivi. Mimi nilikuwa natoka walete yeye na wengine waache kwa hawa sasa. Sina akasema hapo sasa. Come on. Lala. Lala. Thank you.